Tuelekea sasa katika kaunti ya Transnzoia ambapo wakazi wa eneo la Namanjalala katika kaunti ya Transnzoia wanahofia kwamba mlipuko wa maradhi yanayotokana na maji taka kufuatia mafuriko yanaoshuhudiwa katika eneo hilo, na sasa wanaitaka serikali kuwapa dawa za kusafisha maji ili kuzuia magonjwa. Colin Chitiabai, naona huko katika shamba ambalo angalau kidogo wamevuna mahindi, wamefaulu. Lakini mafuriko yanaonekana hapo, ishara kwamba angekuwa hawakuvuna basi ingekuwa wanaangalia hasara kubwa ambayo pengine pia ingesababisha ile sumu inayofahamika kama aflatoxin. Lakini tueleze zaidi kuhusiana na hofu hii sasa kwamba mafuriko haya huenda yakasababisha magonjwa tu ambayo yanaambukiza wengi tu kutokana na hali iliyoko huko. Nimrod, hapa katika eneo la Namanjalala wakazi wanasema kwamba ukiangalia nyuma yangu ni maji yamejaa hapa tele, na katika nyumba zile ambazo unaziona pale kwa umbali wenyewe wanasema maji imewafikia na huenda mbu wakaweza kuzaana kwa wingi katika maeneo hayo. Sio tu mkurupuko wa maradhi inayotokana na maji chafu, pia wanaweza kupata ugonjwa wa malaria na magonjwa mengine ambayo yanahusikana na maji taka kusimama pale pamoja. Na ni wakazi ambao wanasema kwamba kwa kipindi kirefu wamekuwa kikabiliwa na hali hii, na inasemekana kwamba ni zaidi ya wakazi 1000 ambao wanaishi katika eneo hili la Namanjalala kufuatia mvua kubwa ambayo inanyesha. Itakumbuka kwamba katika mkono wangu wa kushoto kuna mto ambao unaitwa mto Sabwani, huwa ukifurika unasababisha mafuriko haya. Na japo serikali imekuwa ikijaribu kujizatiti kujenga kingo katika mto huo, katika kipindi kirefu kingo hizo zimeweza kuwa zikivunjika na wakazi hapa hawajaweza kusaidika. Wewe hebu tuambie, je, suluhisho ya kudumu hapa, songa tu upande kofia, suluhisho ya kudumu ni nini? Suluhisho ya kudumu hapa, wangekuja kwanza watuletee matandarua, wapea watu wenye wameathirika na maji. Waame watoke hapo waende wakae mahali penye pako safe. Alafu kama itawezekana, kama hii watu watarudi hapa, hii watu wakuja watuletee, serikali tuletee makatapila, itengeneze hizi mamitaro hili ibate kupitisha maji. Okay. Hmm. Wewe kwa mfano umepoteza mali ya kiasi gani na umekuwa ukiishi hapa kwa miaka ngapi? Mafuriko yamekusumbua kwa miaka ngapi? Mimi ni mzaliwa wa hapa. Nimekaa hapa miaka karibu 40 na kitu. Na hatuoni serikali ikitusaidia sisi pande hii. Imetuacha kabisa kabisa. Mimi nikiangalia kama West Pokot, nilishukuru sana governor wa Pokot. Alikimbia haraka sana vile alisikia kwamba maji maadhiri watu yake. Alikimbia haraka sana na akaenda huko. Lakini hapa kwetu wametuacha. Mnapata maji safi ama sahi kwa sasa maji ambayo mnatumia mnatoa wapi? Sahizi maji ni chafu kwa sababu vizima vyenye tulikuwa tunakunywa ndani, hii maji chafu imekuja imejaa ndani. Okay. Wewe mami, wewe karibu tu kisongea karibu. Wewe watoto wako na wewe mwenyewe, maji safi mnatoa wapi? Maji safi kama mvua yenyewe ikinyesha ndio tutateka kidogo, lakini upande ya maji safi hakuna, imekuwa ngumu sana. Hata watoto sasa wameanza kuhara, wanatetemeka, magonjwa ni mingi. Tunaomba tu serikali ikakuche na Manjalala ikatusaidie. Kwa maana tuko vibaya sana, hata wakati manyumba tunalala ni maji tu. Tunakosa mahali ya kulala, tunahama, tunaenda sokoni, hata tunashindwa mahali ya kukaa. Okay, ni tatizo ambalo limekuepo kuanzia jadi. Je, swala la kuweza suluhu ya kudumu kabisa ni lipi? Suluhu ya kutumu sana watuletee kwa matandarwa kama ndugu yangu huyu amesema, na tujitetee na hiyo itusaidie kidogo, alafu baadaye watuletee madrakta ile watulimie midaro, kwa maana midaro yenye ilikuweko imesipa sana, ndio maji inatutatisa sana kwa miaka mingi. Asante. Wewe ni mwakilishi wa wadi katika eneo hili. Wakazi hao wamekuwa kikabiliwa na hali hii kwa kipindi kirefu. Je, nyinyi kama viongozi umekuja na suluhisho yote? Ukweli wa mambo ni kwamba tumekuwa na hii hali kwa muda mrefu, lakini wakati ndio kumekuwa na mvua kubwa kuliko miaka yote. Na kama viongozi tumeweza kupata kuketi na waziri Eugene wa ukatuzi. Tumeketi na serikali ya kaunti hii tuone vile tunaweza weka mawazo pamoja ili tuweze kusaidia watu wetu. Na viongozi wengine tunaomba kwamba waje pamoja kama viongozi wa West Pokot vile wamekuja pamoja na kuweza kusaidia watu wao.
lakini hapa tuna changamoto viongozi kuja pamoja. Kila mtu anavuta kwake, kila mtu ni kana kwamba hajaona chochote. But hapa waziri Eugene ametusaidia. Na sasa hivi ninavyozungumza asubuhi nimezungumza na director John Waningilo wa Lubengo, kuna tingatinga zinatumwa zinakuja. Wamengojea tu mvua ipita kidogo alafu tingatinga zikuje ili tupasuliwe huu mtaro na huo mtaro mwingine, lakini serikali ya kaunti bado haijawajibika. Tumeona serikali ilijaribu kujenga kingo katika mto Sabwani. Je, kingo hizo zilisaidia kudhibiti mafuriko haya? Upande wa Sabwani, unajua mahala tuko hapa, huu ni mto mwingine kando na Sabwani. Ile kingo ambayo ilijengwa kule Sabwani ilisaidia kidogo, lakini vile tunavyosema hivi mvua imekuwa kubwa sana, imevunja tena. So wanatakana waweze kurejelea, wajenge ukuta mpaka kule Soy Mining na wafikishe kule chini. Alafu mto huu pia usaulike, kwa sababu hapa sasa ndio umesababisha maafa makubwa sana. Kwa hivyo tunapozungumzia mto Sabwani lazima tukumbuke mto Chemsusu kwamba haujawahi tengenezwa. Ndio maana tunaomba kwamba serikali ija hapa tuweze kusaidia kufungua mtaro na zile damu ambazo zipo kule juu. Sasa ni wakazi ambao wanasema wanataka waweze kuhamishwa mahali pengine kutoka maeneo haya. Je, hiyo ni mojawapo ya suluhisho ya kudumu kuhama eneo hili? Ni suluhu ya kudumu. Kama tuta serikali inaweza kuwa na sehemu mbadala hapo wapande miti, inawezekana. Na kama haiwezekani, serikali itusaidie kufungua mitaro. Ninajua kwamba kuhamisha watu hawa wote kuwapeleka katika shamba lingine inaweza kuwa ngumu kidogo. Lakini kama tunaweza kufungua mitaro na tufungue zile damu ambazo zimesibwa, naweza saidia watu. Kwa sababu leo kama tutasema kwamba tuhamisha hawa watu, kumbuka kwamba Kenya imeadhiriwa yote. Kabumboi hii kila sehemu. Kumaanisha kwamba mashamba tunahitaji itakuwa ni vigumu kuyapata unless tuweze kufungua mitaro. Wale ambao kidogo wako karibu sana tuweza tafutia mashamba. Lakini kwa sasa tukisema kwamba tutafuta shamba kidogo, tutakuwa tunacheza na maisha wananchi hawa. Tufungue mitaro, serikali ikiona kama kuna shamba hadi si mahali ichukua hawa watu waweke. Kama hakuna, tuweze kuwasaidia kufungua hizi mitaro na kufungua zile dams. Yes. Asante. Hawa ni baadhi ya wakazi wa eneo la Namanjalala katika eneo bunge la kwanza hapa katika kaunti ya Transnzoia, ambao wanasema kwamba kwa miaka na mikaka wamekuwa kikabiliwa na tatizo la mafuriko katika eneo hili, na wanasema kwamba serikali haijafanya kutosha ili kuhakikisha kwamba inaondolea dhiki wao kuendelea kuishi katika maeneo haya. Nimrod, nilikuwa nimekuonyesha nyuma yangu ni majitaka ambayo yamesimama, songa kidogo, majitaka ambayo yamesimama katika eneo hili, na wanasema ni maji ambayo pia imeingia ndani ya visima, na ni maji katika visima hivyo wanategemea sana maji katika matumizi ya kila siku, na imekuwa vigumu wao kupata maji safi, na pia wanahofia mkurupuko wa maradhi katika eneo hili iwapo serikali haitafanya hima kufika katika eneo hili kuleta pia dawa ya kuwezesha kufanya maji yawe safi katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Namanjalala, kaunti ya Transnzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrotabu.